panatambuliwa kama mahali patakatifu katika Ukristo na Uyahudi, huku maelfu wakizuru mto Jordan kila mwaka kujionea mahali Yesu Kristo alibatizwa. Naam, tupate taarifa hiyo na Kirui. Hapa ndipo panapoaminika kuwa Yesu Kristo alibatizwa na Yohana Mbatizaji takriban miaka 2000 iliyopita. Bethany Beyond Jordan likiwa jina mahususi la eneo hili, likiashiria eneo la ubatizo. Na katika nchi hii ndogo ya Kiarabu, eneo la Mashariki ya Kati, ndipo kunapatikana mto Yordani, sehemu yalipo makanisa ya Yohana Mbatizaji. We know, depending once again on the pilgrim's testimonies, they match exactly with what we have discovered. We know, depending on all the important sources, that that happens to be the spot where Jesus Christ was baptized and Christianity started. Takriban miaka 2000 baadaye, mto Jordan umebadilisha mkondo wake, ukitiririka mita chache kando na eneo alikobatizwa Yesu. Wakristo hufurika hapa kushiriki tambiko la ubatizo na kuondoka na maji matakatifu. A lot of Christian families from all over the world and Jordan come to be baptized right here. I would say this site is so special, specifically because of the great messages. So ahlan wa sahlan, whatever I say, if you don't physically visit the site and enjoy everything that's been discovered to match with the important biblical events, you won't feel it. Right at the edge of the... Katika eneo hili, takriban kilomita moja kutoka sehemu ya ubatizo, ni muundo huu ambao unaaminika kuwa Yohana Mbatizaji aliishi. Hii ni sehemu moja kati ya sehemu 150 takatifu kulingana na historia ya Biblia. Ni sehemu ambayo Yohana aliyembatiza Yesu Kristo aliishi. Angeteremka kwa urahisi hadi mto Yordani kutekeleza majukumu yake ya ubatizo. Kwa sasa nyumba hii ya Yohana inatumika kama ukumbi wa maombi kwa maelfu ya Wakristo wanaohudhuru hapa kila mwaka. Zaidi, muujiza wa kupaa mbinguni kwa Nabii Elia katika gari la moto ulifanyika hapa. According to 2 Kings chapter 2, Elijah was taken up to heaven, coming and crossing over the Jordan with his servant Elisha. Second, Elisha himself received the prophecy right at that spot where Elijah was taken up to heaven. Going down there in this umbrella, there's also a mosaic in the ground. And to the left side here, we see a well of water. It's like eight meters high. And it's a holy place for either Christianity and the baptism site. Juu mlimani, pindi unapopita mji wa Yeriko, ni mlima wa Nebo alikopanda Nabii Musa na kukabili Yeriko. Kulingana na maandiko matakatifu, Bwana alimuonyesha Musa nchi ya ahadi ya Kanaan akiwa katika mlima huu. Hata hivyo, Musa hakuruhusiwa kufika katika nchi ya ahadi, akiishi maisha yake ya mwisho hapa. Inaaminika kuwa alikufa na kuzikwa kwenye mlima huu. Prophets, especially for prophet Moses, nobody found his real grave, so they put the shrine, a sign which is symbol of his dying on this mountain. Nabii Yoshua ndiye aliyeongoza kondoo wa Mungu kufika katika nchi ya ahadi. Mnamo tarehe 20 mwaka wa 2000, Papa Mtakatifu John Paul wa Pili alizuru mlima huu wakati wa ziara yake ya mji mtakatifu. Baadaye mwaka wa 2009, Papa Mtakatifu Benedikta wa 16 alizuru mlima huu. Bahari ya chumvi au ukipenda Dead Sea ni eneo ambalo vilevile lina umuhimu katika historia ya Biblia. Bahari ya chumvi inapatikana katikati ya milima ya Yudea na inatajwa katika Biblia kutoka nyakati za Ibrahimu na uharibifu wa miji ya Sodoma na Gomora. Miji hiyo inaaminika kuwa chini ya bahari hii ya Dead Sea baada ya kuharibiwa na Mungu kutokana na maovu kupita kiasi. Sodom and Amora, there were two villages here
belongs to Lut, the prophet Lut, and they were punished by God because they were the sinners. And the long for this sea is like 70 kilometers long and wide like 17 kilometers, and it's located in the border between Jordan and Palestinian and Israeli's territories. Licha ya kuwa hakuna uhai wa mimea wala wanyama unaopatikana katika bahari hii, bahari ya Dead Sea inafahamika kwa bidhaa za madini au matope ya bahari yanayosifika sana kwa sababu ya uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali. Did you feel the burning sensation in your face and everywhere? Ilikuwa ni fursa nzuri sana kwangu na wenzangu, kama ilivyo desturi ya watalii wanaozuru bahari hii, kuosha miili yetu angalau kujitakasa na kupata uponyaji. Yote tisa, kumi ni kuwa taifa la ufalme wa Yordani linajivunia historia isiyo haba yenye umuhimu wa Biblia. Citadel Aman ikiwa eneo lenye historia ndefu ya kukaliwa na watu wengi. Yeyote anayezuru Jordan ni sharti afike katika eneo hili la kihistoria la Citadel. Tunarifiwa kwamba takriban watu 10,000 wanafika hapa kila siku. Ben Kirui, runinga ya Citizen. Na Ben Kirui wajua kabla aende alikuwa kwa na shida ya mafua kwako ayamuondokei. Lakini tangia pakwe matope yale na oge mpaka sasa hivi shida ya mafua imemuondokea. Ila kusema ukweli, Ben Kirui alivyorudi mtazamaji alitusumbua, kila mmoja anaambiwa shika hapa, sikia venye ni smooth. Kwa hiyo sisi tunataka uponyaji ule udumu. Udumu ili aendelee. Maana kumbuka yeye alipata fursa kwenda kupakwa matope ambayo yanaondoa maradhi, na mwenzake leto akapata mali pa kwenda kuomba kuondoa shida zote. Kwa hivyo tuko sawa. Kwa hiyo tuko sawa.